Hamjambo, hamna neno Jumamosi ya leo. Hakiba ya maneno, ndugu zangu, kile kitu nitawaambia in politics. Kama we utaki mtu, usimtukane, achana naye. We kama utaki mtu, nyamaza. Si lazima support yako. Yani hii ni akiba ya maneno tu nawaambia kwa siasa. Kama we hunitaki, we nyamaza tu, achana na mimi. Hii mambo ya leo eti kuchukua ndugu zetu kuwafanya vichuzi, tukana huyu, tukana huyu, ujifanye na tukana na mahaba, bidi upambo. Huyo mtu si akupe kazi? Tutakuwa pressure group mpaka lini? Mpaka lini tunakuwa pressure group? Sifu kiongozi wako. Huyu mwingine kama umtaki, nyamaza. Lakini langu mmoja, wembe ni ule ule. Na gari ni moja. Sijui kama mmenipata. Chi, mambo ya chi to the world. Tena leo nawajia vizuri, sitaki maneno. Yani nawapa tu ile hakiba ya maneno, nawapa wasia. Sisi tumekuwa vichuzi, kwa hivyo twaelewa faida yake, twaelewa dharubu yake. Nimeenda, niko kazini. Mukaribie leo samaki, kapilau, fry, wali, chi, nawapenda. Oh, we uogopi? We uogopi? Oh.